TikTok in it all. Auntie. Mazima. Our Mr. Staboninga yamba ili olugaito okujokusisinkana ensusuti ensumeto. Mwana mwana asha kamao okusinkana echimura. Echimura che. Bwacho. Chimura okuvewa. Okuvewa ife ilinda. Holid. Ngaze Edubaya. Ochitegeire. Asha kama wetuogerera ya tuseda Mdubaya ila alimumikono emitufu. Awongoli kusunsula akavira iblaza wechifla ya sunsula akaviri ye kukumula. Holid. Yari kukamera waliwona. Shifla. Yari kukamera waliwona. Waliwona. Hii. Wetu tionga tuwe tegeko gando. Aiwena wanamuwala asha kama. Hey. Wetu tionga tuwe tegeka. I'm selfing abu cha ino kusoko kuma. Oli chitegera. Chitegere, chirichitia. Wabaire ngoti mugole, wabaire ngoti solija kuno na mugole. Kuno no mugole kuchisa we. Oshitegeire. Wafetu wali asha ama. Oshitegeire. Aya muna ulirungu muka lungo gofu stabuti. Aha. Katino mwestio. Katino lakela kuchisa. Mwana mwaranga ye uja. Chieri ya u. Mwana mwaranga tacha saya wada gana kawa. Nene leye kala maka star. Ne uda. Nagamba mna gwe na kawa. Na wala ya kulira shifly na akoba ntindi star. Ni blend. Mazuma. Sabon, how did you feel? Of course, nga Chelsea, obo bitegera wali wona. Chelsea yagamba ati. Chelsea yagamba ati. Yagamba, yes, of course. Yes, of course. Sweetheart. Sweetheart. Chana checho, chana chinyira wali wona. Mshitegera. Mwana mwala asha kamanga tusa Edubaya. Mwana mlezi Mr. Sabo ni ngabewa haga, mwana mwana shaka makaba, nene ele kila mako wa star. Nga umulikuwa na wala uni, tuwafunye. Ye uje bukumu. Ye. Mwange, love love. Oh, oh, mashallah. Riri. Sabo ni asiri keba ambitali kuogira. Nga siri kubitegira. Umwana muwala nza mulina. Pazo, mulusoga wa shogira. Umwana umuwala. Umwana umuwala. Mashafika, yogira lusoga. Nyo. Iyo, ulusoga na luyiga. Yeah, anyway. Bole, kasua basa luyiga. Oshitagete. Soga na luyiga. Iyo, uvuli katimanyo na Uganda. Na ulusoga na londu kubabu dinda anga Uganda. Na inga ichaba ilao. Haba tuwaba yetu likuogela chi. Managu. Ele chwaba ntiba sana na kuchiulira chetu wa yoge ilao. Wachaba de chibu. Chibabu ulira. Ha, chireke. Chireke. Balija. Balizo kutususa left and right center. Me mwana mwana asha kama ngoli kawala kalunji. Mwana nge. Tukulabila mfiru tanayo jibandala. Antifaba so gayo. Musika maliba amani. Mbaida niditi ya. Vana. Mwana kwa chile. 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 Mwana Bami kwaro ako tika tika nimeji kuba mu ono bla ono sister wa staboni ali erito biti jape mutera bami mu subscribe nga ku YouTube channel ya ife tuli jaba lete bitu injino aye